Kutoka hapo na kupeleka kule kisi, taka ni kucheze ngoma. Because I said, all roads zinaelekea kule kisi kwa inaitwa aje Mashujaa Day. Yes, kitu kama hicho. Hello, mommy. Hey, are you doing? It's been a long time. I miss you so much. Or just get your business online. Ingewezekana nikupigie simu tuonge. Miaka 12 sasa imekwisha. Najua mami, nimejaribu sana kutafuta mwingine kama wewe sitapata. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekani. Ni sauti yake kijana ambaye anajulikana kama HAT ndani ya Roga Roga, anakuletea ngoma esh esh. Nina mtu mama mtu, hata awe ni kiwete, hakuna mtu anayeweza kumfanana. Na anasema yeye kama ingewezekana mamake awe hai aone mahali amefika, angefurahi sana. Kijana HAT, pewa ngoma. Miaka 12 sasa imekwisha. Najua mami, nimejaribu sana kutafuta mwingine kama wewe sijapata. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekani. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekani. My brothers and sisters, this is my special condolence to you all that lost their mothers. I mean the pain of losing a mother grows every day as you grow older. And to you all whose mothers are still alive, whether she's disabled, as ignorant and as less exposed as she is, as poor as she is, please give her the best. That's a gem in your life. My unbecoming wish has always been that my mother just comes around for a single day, even a minute or a second, to see what a time boy has grown to be. That has always been my prayer. And what? Rest in peace. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekani. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekani. Bona bana ba mingo tirangira nenka tora kwano yoitu. Mamo mino koibore te kio moro chenkari. Na kora ringere, na agura se kere mageta tar. Oyo, nere mamo mino. Na bange ba kunga nyangina na vege tongo ta sometie. Aba aroro, ba muro ke mama. Igo mo na bana ba mingo, mamo mino karo. Mobeke gari agoine, moire no nyaki sumu ariensue. Moire masai mare, moire no nyane ndega ego kie. Murera kayanga kaya, morosie tu kinere, abuenere. Inga kineru raga ni omo korere bibiosi. Korende, ta kobaroro. Nabari ba siriri aba mama babo. Pole, gakina inde pole. Yasaya kagocha, tumera ne, uchenga motuesi. Na chiamene kere ma, onde tayo, oramo bwekane. Nina monto na chabene kerema. Onde tayo oramo bwekane. Dedicated to all those brothers and sisters who lost their mothers. Yaani, hiyo ni kwa wale wote ambao walipoteza mama zao.
kwa sababu huyo kijana anasema kweli kwamba ukipoteza mamako hakuna atakaye mfanana, hakuna atakaye chukua nafasi yake. Ni kweli kabisa, na najua wale ambao mmepoteza kina mama wenu wapendwa mnamfeel huyu kijana anaitwa Echate. Tupate ujumbe kutoka studio. Nafikiri kompyuta zangu zingine sasa zimeanza kufanya kazi. Ujumbe. Haya, kompyuta hii imekwama kwama. Computer. Nafikiri hizi hazifanyi kazi. Saa zingine zinakwama. Ni kama microphone inakuwa on. Oh, yeah. Na unajua hawezi kuwa on. Ni technical. Yeah. So na si wewe peke yako umecomplain. You have to service. Kuna mtu mwingine. Kuna mtu mwingine alicomplain. 5, 6, I think I tio nafaa usiku za zile huko pizi sana waliput. Ndio hizo. Finish.